Turkey. Yeah. In the free style, na kuonga ever ready. Nimecheki yubia kona marasta, na bado na freestyle bila kudready. Nimekuchapa hivi nikakwambia nasikia Nazizi anakam, but still me the homeboys. Ati Nazizi anakam, na still naleta necessary noise. I still kwa hii game na kuonga poa kake tepa. Nimenok you them, ni kama taskis venye amebeba beba. Yes, K47, K47. South Wien number 11, big up. Yeah, give it up for my boy here. Yeah.